wa mimi. Wakiingia watu wasio nini? Imeanzaje? Tunisomee pale. Anasema haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja na wote wanene kwa lugha, kisha ikawa wameingia watu wajinga na wasioamini. Watu wajinga na wasio au wasioamini. Je, hawatasema ya kwamba mna wazimu? Watu wajinga ndio wale ambao hawajaamini, hawajaamini. So manake wakiingia watu wasioamini, manake wasiofuata mambo ya roho. Wasiofuata mambo ya roho manake hawaamini katika mambo ya roho. Haleluya. Au hawataelimishwa katika mambo ya kunena kwa lugha. Unajua pia kama wewe uneni kwa lugha ukaingia kanisa ambalo linanena kwa lugha, hata kama umeokoka utaonekana mjinga. Si ni kweli? Yeah. Ya utaonekana mjinga kwa sababu wewe unashindwa hao watu wanasema nini. Na wewe ni muamini ujue. So unaweza kuwa tu ni bila uchaelimishwa katika mambo ya kunena kwa lugha. Haleluya. Unajua kama hujawahi pata fundisho la kunena kwa lugha utachanganyikiwa. Watu wakinena kwa lugha utakuwa na maswali, kunaendaje? Utakuwa mjinga. Mali kama pale. Utakuwa mjinga. So kuna watu wajinga na watu wasioamini. Watu wasioamini hawafuati mambo ya roho. Hawachaamini katika habari za injili. Wajinga. Mjinga ujue unaweza kuwa wewe ni muamini lakini mjinga bado. Si kama unajua hiyo. Ndio sababu wakati ambapo tunafundisha tunakutoa ujinga. Kuna mambo wewe umeshikilia yango ukifikiria yako sawa, lakini unakuta kumbe ulikuwa ni ujinga tu umechaa kwenye kichwa. So likiingia linakaa sawa sawa, ujinga unakuachanga. Tumia kipaza sauti, Maana neno mjinga ni yule ambaye hana elimu. Yeah, sasa ameeleza vizuri. Ni yule ambaye hana elimu. So ameamini lakini bado unajua unayasamini alafu unakaa mchanja. Ushikiki. Kuja mikutano za katikati ya wiki huji. Kuja mkesha huji. Jumapili kuja umechelewa. Sasa wewe utapataje elimu? Watu wamefundishwa kunena kwa lugha, wewe unakuja saa 7 kamili wakati watu wameshamaliza. Watu walifundishwa somo na kunena kwa lugha likaisha, wewe unakuja wakati walishamaliza na una haja kufuatilia walichofunza nini. Watu wamefundishwa. Wamekuja masaa ya practicals. Watu wameshafundishwa unakuja masaa ya practicals. Masaa ya kudhihirisha vitu physical. Alafu sasa utachuaje walichofunza nini? Sio utakaa mjinga unaangalia hivi. Unafanyikaje? Wanaanzaje? Kwa sababu uchaelimishwa. Haleluya. Haleluya. Amen. So, mstari wa 26 nisome. Hiyo 14. Mstari 26 anasema basi ndugu, imekuaje? Tukutanapo pamoja kila mmoja ana zaburi. So, wakati tumekutana pamoja kanisa, kila mmoja ana nini? Zaburi. Ana zaburi. Anafundisha. Kila mmoja, ona. Wewe. Situkopa. Kila mmoja ana nini, Sister Judy? Zaburi. Sema zaburi. Zaburi. Kila mmoja ana nini, soma pale? Fundisho. So kila kanisani, kila mmoja anafaa fanye nini? Afundishe. Unapofundisha ni matokeo ya ukuaji wako. Haleluya. Maana tutachuacha unakuwa ni wakati ambapo umefikia kufundisha na kuwaimarisha waamini wenzao. Usikaa hapa mwaka kuanzia Monday kutoka Januari mpaka Januari, dada, mama, ndugu, mzee, atiwezi simama ukawachenga watu, ukawachenga waamini wenzao. Wewe utakuwa unaleta hasara kwa mwili wa Kristo. Yaani ona, umefundishwa Jumatatu. Tunajinyima, tunaomba tukikuombea, tukikufundisha vizuri. Alafu mpaka tisame fike Januari, hatuwezi elezea wokovu ulio nao ndani yako. Uwezi. Wewe ni baadhi ya watu ambao wanaleta hasara kubwa katika mwili wa Kristo. Haleluya. Nimeshawaambia kuna waamini ambao wanaroga kanisa. Sikusema
si wako. Kama unataka kanisa likufe, ni wewe ukose kuja kukutanika na waamini wenzako. Ukae kwa nyumba ama uende siara sana. Nani anajua chama? Unajua chama? Unajua chama? Chama mkisema mkutanange Jumapili kuanzia saa 8. Alafu mmekutana watu 10. Jumapili chayo mmoja ametondoka, mwingine ametondoka. Mwingine ametondoka, mmepaki watano. Ametondoka. Wamepaki watatu. Unajua wakipaki watatu tayari wana mawazo ya kuacha. Atimo anaendelea kupaki wanafanyaje? Hata hakuna mahali tuna he. So wewe utajikuta ni wawili mmekutana hapa. Alafu mnasemaje? Ai potelea mbali. Haleluya. So nani walianza kuroka na kuua mkuchama? Wale ambao walianza kosa kufanya nini? Kuhudhuria. So kuna watu wanaua kanisa, kuna watu wanaroka kabisa kanisa kwamba lisiendelee. Kama unataka kanisa liendelee, soma habari za mitume. Hatimaye walikusanyika, ndio kanisa liliongezeka. Haleluya. Yeye nafikiri chapata mtu off cut. Kumbe kuna watu wanaroka, alafu tukafani sana. Alafu unasikia kuna watu waroki sana. Watu wanaroka watu kuinje. Wacha hii inje haina maana. Uroki mkubwa ni wewe kutokutumia kusanyiko na wangu. Wewe ni saidi ya huyo mwingine ambayo wewe unamuona. Sika mwona nipata. Hakuna kitu kibaya kuangamiza mkutano wana wa Mungu. Haleluya. Yani unakuwa wewe ni. Wewe si mzuri by the way. Wewe si mzuri by the way. Kama ingekuwa kabisa kweli Yesu anatupa watu jehanamu, mimi ningesema ungekuwa kwanza kutangulia. Lakini pati tu nzuri, Yesu ana character ya kuangamiza watu katika moto wa jehanamu. Haleluya. Anawatoa jehanamu akiwaleta katika nuru. Na simaanishi alishakufa, yule ameshakufa anatolewa. Ni wale ambao wako hai lakini bado wame. Si kuna watu wako hai hawaamini injili maana wamekufa. Wamekufa manake hao Yesu anawauisha, anawatoa katika moto, anawaleta katika nuru ya kweli. Haleluya. Sasa so, tulikuwa tunasoma. So kuna saburi, kuna nini? Anasema anafundisho. Anafundisho, anaufunuo. Anaufunuo. So kanisani kila mtu anaufunuo. Waje kusema unao. Ehe. Ana lugha. Ana lugha, ana tafsiri. So kuna unaluka mpaka unatafsiri ya. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la nini? Na kujenga. So upendo ni hali ya juu katika kusanyiko na wana wa Mungu. Upendo, upendo. Maana anaposema mambo haya yote yafanyike kwa kusudi la kuchengana, anamaanisha yafanyike kwa upendo. Haleluya. Maana ni kwa upendo tamchenga ndugu. So upendo ni hali ya juu katika kusanyiko la wana wa Mungu. Sana sana kitu ambaye mkutano ambao unaitwa mkutano wa roho, Holy Ghost meeting, mkutano wa roho. Maana ni kuchengana. Ni kuchengana. Watu wanatamka mambo katika maisha ya wengine. Unatoa neno la hekima, unasungumusa katika maisha ya mwingine, unamchenga. So unazo zote hizi kwa kusudi la kujenga. Haleluya. Haya mambo yote tunayo ndani yetu kwa kusudi la kufanya nini? La kujenga. Sura ya 13:1-10. Nasema hivi, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu. Sasa, sura 13:1, First Corinthians. Lugha za wanadamu anamaanisha ni mjumbe. Lugha za wanadamu manake ni mjumbe. Nijaposema kwa lugha za wanadamu, anamaanisha mjumbe. Tuko pamoja. Na pia, za malaika pia ni mjumbe. Ni mjumbe. Ni mchumbe. Luka sa wanadamu anamaanisha ni mchumbe. Alafu sura ya 14:1, First Corinthians, wa Korintho wa kwanza sura ya 14:1. Anasema hivi, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kutubu. Sasa
Anasema ufuateni nini? Upendo. Wakalatia 5:13. Soma. Kitabu cha Wakalatia 5. Online simekufa tayari. Ukumbe nafati takuta wifi. Kwa wifi ya kanisa, sasa mtu alikuwa na enjoy. Anaanza kutafuta kama niri. Misimu ndio inashita ama nini? Haipati, haishiki vizuri. Kumbe kuna wezekano simu yako iko tu sawa, lakini network imekatika kwenye ulikuwa. Ya wakati mwingine simu yako ikipoteza network wakosa kujua unaweza hata kuichokora. Simu ni nini shida? Ni nini shida? Kumbe network imekata. Hii ni kionjo, tunaendelea hapo. Itaendelea tumo. Atimo itakuwa inaudwa na watu wengi, itatutia moyo pia kuendelea ku kutafuta wifi. Wifi hata si pesa mingi kulipa, 1500 per month. Nasemaje Wakalatia 15:13? Anasema hivi. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru. Lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. So tumikianeni. Tumikianeni ana maana nini? Upendo ni utumishi. Tumikianeni katika upendo. Maana yake ni utumishi. Upendo ni utumishi. Upendo ndio utumishi. Upendo ni utumishi. Mungu ni upendo na amefanya utumishi kwetu. Na utumishi wetu ni msingi wake ni Kristo. So anaposema ufuateni upendo, anakuja anasema kwa Wakalatia, maana ni Paulo yule yule. Anasungumza kwa ajili ya tumikianeni kwa upendo. So ana maana kwamba upendo ni utumishi. Maana ni kicha na ujumbe. Na sina msukumo wa kuwatumikia. Aha. Elewa hapo sasa. Nasema hivi. Sura 14 ufuateni nini? Upendo. Wakalatia 5:13 anasungumza kwa namna ya kutumikiana kwa upendo. So nimesemaje? Utumishi nini? Upendo ni utumishi. Upendo ni utumishi. Maana nikija kama mjumbe ama nikija na ujumbe na sina msukumo wa kuwatumikia. Nikija na ujumbe na sina msukumo wa kuwatumikia. Sasa unafaa uanze kunipata. Anaposema nichaposema kwa Luka za wanadamu na za malaika kama sina upendo. Maana yake kama sina msukumo wa kuwatumikia. Si kwamba muamini hana upendo. Umekaliwa na upendo wa Mungu. Lakini umeacha upendo kando ukainua unajua kuna watu wanatumika tofauti tofauti. Mtu anataka kutumika watu waone yeye ni moto sana. Mtu anataka kutumika watu waone kwamba ana ufunuo sana. Unanielewa? Unatoa neno la ufunuo lakini ni namna ya kujionyesha. Unaimba saburi lakini namna ya kujionyesha. Unatoa tafsiri ya Luka namna ya kujionyesha. Kuna wakati mwingine pastor alikuwa ametoka, ilikuwa siku ya Jumamosi, kuna ni tulikuwa kanisa mwanzo. So tanda mmoja alikuwa na pepo. Alikuwa na pepo ndani yake. So wakati wanawaimbaji walikuwa wanafanya practice, nilikuwa nimeketi kule. Mimi sikuwa wapati waimbaji. So mimi nilikuwa nakuja tu kanisani naomba, so na practice. So walipokuwa nataka kumaliza wameshikana mikono hiyo, wameshikana hiyo wataka waombe. So kanita kuje tutamatishie kwa maombi. So nilipokuja tukashikana, so mwenye nilikuwa nimeshika mkono hivi, nilipoanza tu kuomba hivi akatondoka chini. So alipotondoka chini, ai akamuka pala akanishika hivi. Ai kumbe ni pepo, na mimi sijawahi toa pepo. My friend, sijawahi toa pepo. Naona tu pastor akitoanga pepo. Mimi sijawahi, akanishika hapa hivi bwana. So mkono ikatolewa. Sasa ujue wenye wako hapo ni wamama. Akiwemo mama mke wa mchungaji. Hawa wanaona pastor akitoa pepo hawajui. Kimeumana sasa. Sasa mimi ndio nilikuwa hapo kama mtumishi.
Yaani kwa na ninasema hivyo kwa picha ya kanisani vile unasikia fulani na fulani ndio wanahudumu kwa pulpit, ndio wanaonekana watumishi, lakini kwenye mwili wa Kristo sisi tuko wote tuko katika utumishi. Haleluya. So, ikabidi sasa ujue mimi ndio wameangalia kwa. Wewe. Wacha nianze kutoa pepo. Sasa nataka kusema nini? Mwenzangu ambaye tunahudumu na yeye kama Matthew na ndugu Matthew na ndugu Joshua. Chukulia kwamba Matthew hajawahi toa pepo. Na ameokoka wewe ukimuona. Wewe unatoanga pepo unajua. Sasa wewe una mama anaokopa kimeumana hapa tufanyeje, anatetemeka bwana. Acha wahi anasema hapa kimeumana. Alafu huyo chenye kinaongea ndani ya huyo mama kinaongea utisho mwenye na huyo msichana ni kutisha watu. Sasa mama anapotoka nje tufanyeje hapa? Maana anajua mazi hajawahi toa pepo. Lakini nikisema fire anaanguka chini. My God. Jamaica anafanya hivi. Sasa je, ukiona hivyo unachikasa? Sasa unajua anafanya hivyo na unajua tunaendelea, wamama wanachika. Jamaica. Sasa mama anasumbuka nje, anarudi. Akachukua simu, mama anajua mume wake ameenda mbali. Mama akapikia Joshua sasa. Alikuwa sehemu za karibu. Akaja mbio. Wakati anakuja mbio, anamfanyia Matthew kukusukuma nyuma. Yaani wewe toka. Matthew wewe toka, mimi nimekuja. Umeona picha sasa? So kuna namna unaweza fanya hivyo, kumbe msukumo wako ni watu waone unachua kutoa pepo. Umenielewa sasa? Maana kitendo kile mama hakufurahia. Maana alisema kwa nini? Maana at the end of the day tulisaidiana tukiwa ngapi? Wawili. Maana ilichukua muda, hata kuna baadhi ya watu wakaenda tukapaki pale. Tuka make sure mpaka dada amefunguka na amerudi kwenye senses na anaongea vizuri. So ilipili tusaidiana tukiwa wangapi? Wawili. So ulikuja ukamati wewe. Mati akarudi nyuma. So inamaanisha mati na paki kuona. Wewe ukifanya nini? Ukitoa. At the end of the day inapaki kuwa mesaidiana na mati. So mama akasema by the way haikuwa picha nzuri. Hallelujah. Sasa nikija kwenu na sina msukumo wa kuwachenga. Nimekuja kwa ajili ya kujionyesha. Na pia kuna ubiri wengine wakialikwa anataka kujionyesha bila mbavi ana umati mkubwa wa watu. Nasikia mimi kanisa langu si ndogo kama hili. Mimi napepa watu wengi sana. Sijui hawa nesa ya ingia ndani mara ngapi. Wewe jiuliza tu swali, kama mmemwalika na ameanza hai. Kweli ataeleweka kwenye nia zetu? Tayari tunamuona kwamba kusudi lake si kutujenga. So atatufundisha namna ya nyinyi kuongezeka. Ama sio hivyo? Maana hiyo ndio ya nataka niwape mbinu kitaka watu waongezeke. So atakuwa anafundisha kujionyesha vile ambavyo yeye aliongezeka. Haleluya. So Paulo anazungumza mambo mazuri hapa. So upendo ni utumishi. Maana nikicha na ujumbe na sina msukumo wa kuwatumikia. So unaweza kuwa na msukumo wa kuonesha ama neno nini? Unaweza kuwa na msukumo wa kutoa neno la unabii ama neno la maarifa ama neno la hekima ama neno la kutoa ufunuo. Au kusoma mtu kiundani. Je, kuna hii designing, inaitwa designing spirit, eh? Designing what? Kuna vile huwa inaitwa. Una design mtu. Designing. Unakuwa na uwezo wa kuona mtu na unamuelewa lengo lake la kuja hapa ni nini na mambo kama yale. Vitu kama hizo. So, kile Paulo anasisitiza hapa, anasema hivi. Kama sina msukumo wa upendo,
ni kasi bure. So nikiwa nikija kwenu nina neno la ufunuo, nina neno la unabii, nina neno la maarifa, kama sina msukumo wa upendo, ni kasi, sema ni kasi bure. Ndiye amesema nichaposema kwa lugha za wanadamu, nichaposema nikija kwenu kama mjumbe. Na alafu anasema kama sina upendo, maana kama sina msukumo wa kuwachenga. Manaka anasema anasema nimekuwa shaba iliyo na upatu ufumao. So nitakuwa nafanya kazi bure. Maana at the end of the day hakuna mtu atafanya nini? Atachengwa. Na saidi hata watu ambao wako rohoni. Yaani watu ambao wamekuwa, nikisema rohoni watu ambao wamekuwa katika mambo ya roho. Watakusoma mara moja na utawachenga kweli. Ikisha kusoma umekuja kufanya sarakasi hapa kujionyesha na nini? So utanichenga aje wakati ambapo wewe uko kwenye road, inaitwa road show. Show. Nimekusoma nikaona wewe kasi yako na unatuonyesha show. So hata ukijifanya unahubiri kwa moto, mimi naona show, sioni injili. Kwa sababu ndo msukumo wako ni wewe kujionyesha kwetu. Haleluya. Ndio mara mingi kama unaimba ukafanya matoito, hata hisi makari, mapaiskeli, mapikipiki. Wakati wote unafanya matoito, huo unafanyaje ndo kuila? Hapo. Wakati wote unafanya matoito? Tena ingochangi penye uko peke yako. Maana wewe mtu afanyangi matoito akiwa peke yake. Lazima kuna watu. Wakati unataka kufurahisha watu waone vile unajua. Chini unalamba sakafu. Watu wanapangi wakisema sasa huyu anatuonyesha nini katika mambo ya injili hivyo. Una neno la unabii. Je, msukumo wako ni katika pendo? Katika pendo maana yake msukumo wako ni kutaka kulichenga kanisa. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. So maana utumishi ni kuchenga. Utumishi ni kufanya nini? Ni kuchenga. Iko kwamba nikicha na ujumbe. Nikicha na ujumbe. Utumishi ni kuchengana ama ni kuchenga. Ndiyo sababu amesema 1 Corinthians chapter 14 verse 6. Ila sasa ndugu nikicha kweli kama mjumbe. Kama sina msukumo wa upendo, siwezi kulichenga kanisa. Narudia. 1 Corinthians chapter 14 verse 6. Ila sasa nduku nikija kweli kama mchumbe, nikanena kwa lugha. Kama sina msukumo wa upendo, siwezi kulichenga kanisa. So nikija kwenu kama mjumbe, kama sina msukumo wa upendo, siwezi kulichenga kanisa. Haleluya. So kuwatumikia watakatifu ndio kulichenga kanisa. Kwa sababu mali nasema akawafanya manabii wa injilisti. Hivyo kwa kusudi kulichenga kanisa. So hivyo tafsiri ya Luka ni ufunuo. Tafsiri ya Luka ni ufunuo. Tafsiri ya Luka ni ufunuo. Ndani ya ufunuo linatoka neno la maarifa, neno la hekima, neno la unabii. Ndani ya ufunuo. Fasiri ya Luka ni kile kilichonenwa katika hiyo lugha. Fasiri ya Luka ni kile kilichonenwa katika hiyo lugha. Fasiri ya Luka ni kile kilichonenwa katika hiyo lugha. So kunena kwa lugha ni kama kufunua bahasha iliyobeba ujumbe ndani. Narudia. Narudia. Fasiri ya Luka ni ufunuo. Fasiri ya Luka
ni kile kilicho nenwa katika hiyo lugha. So, kunena kwa lugha ni kama kufunua bahasha iliyobeba ujumbe. So, mtu akinena kwa lugha ni kama bahasha ambayo imebeba ujumbe. So, mtu akinena kwa lugha maana yake ndani yake kuna ujumbe. So, fasiri ni kufunua barua ili ujumbe uwe wazi. Si kama unaandika vile itakusaidia. Fasiri ya lugha ni ufunuo. Fasiri ya lugha ni kile kilichonenwa katika hiyo lugha. So, kunena kwa lugha ni kama kufunua bahasha iliyobeba ujumbe ndani yake. Bahasha, mtu akia bahasha kama hii. Bahasha hii ukiandika barua, ukiandika ujumbe uweke huku ndani na ufunike. Umpe mtu. Atajuaje kilicho ndani? Lazima afungue. Haleluya. Lazima afanye nini? Kunena kwa lugha usi tafsiri manake umenena kwa lugha, umepeana bahasha kama yani umetuletea ujumbe. Ni kama kuleta kwa kanisa, umesema imetumwa na ujumbe hapa. Na ujumbe wenyewe ndio huu. Umeona? Eh dada. Ujumbe wenyewe ndio huu. Kila mtu anaona? Ndio. Asanteni sana. Nyinyi ni watu wazuri. Mimi nimefikisha ujumbe. Asante. So, umesaidikaje? Kaleta barua, karudi. Yaani kaja na ujumbe, karudi. Sasa iko hivyo. So, kunena kwa lugha ni kama kufunua bahasha iliyobeba ujumbe. So, fasiri ni kufunua. Fasiri ndio kufunua barua ili ujumbe uwe wazi. So, kunena kwa lugha ni bahasha, barua iko ndani. So, unapofasiri ndio unaifunua bahasha na kusoma ujumbe mbele ya watu wapate kuupokea ujumbe kwa uwazi. Au kunena kwa lugha ni kama bahasha iliyobeba barua. Na hiyo barua ndani kuna ujumbe. Haleluya. Kunena kwa lugha ni kama bahasha iliyobeba barua na hiyo barua ndani kuna ujumbe. Fasiri ni kufunua barua ili ujumbe uwe wazi. Ili ujumbe uwe wazi. Ama barua iwe wazi isomwe na kila mtu. Isomwe na watu ama na kila mtu. Aisome na aelewe. So mjumbe kazi yake ni kuhakikisha barua iko wazi. Mjumbe kazi yake ni kuhakikisha barua iko wazi. Na hicho ndio kitu Paulo amefundisha kwa Wakorintho 10:14 yote. Alikuwa anafundisha hicho. Ni saa ngapi? Nataka ku Lianza very late nataka. Sangapi? Nata nimechelewa kuenda. Nitafute penye tutamalizia hapa alafu tuende. Mapili cha tutajua kutengeneza muda. First Corinthians chapter 13:1. Nichaposema maana ni kama mjumbe. First Corinthians chapter 13:1. Nichaposema maana ni kicha kama mjumbe. So verse 13 nichaposema sura 14:6 manake ni kicha kama mjumbe. Hichi ndiye anasema nichaposema. So ni kicha kama mjumbe manake si nitasema ujumbe. So nichaposema manake nini? Ni kicha kama mjumbe nimepepa ujumbe wa Mungu au barua. Hivyo nichaposema kwa lugha za wanadamu maana nikicha kama mjumbe nimebeba bahasha yani ujumbe
Yani ujumbe. So, nichaposema manakini, nikicha kama mjumbe, nimepepa ujumbe wa Mungu, au nimepepa barua. So, nichaposema kwa lugha za wanadamu, manake nini? Nikicha kama mjumbe, nimepepa pasha, yani ujumbe. Kwa sababu ujumbe wangu uko wapi? Katika pasha. Ujumbe wangu uko katika pasha. So kama sina upendo, nakuwa shaba. Nakuwa nini? Shaba. Amesema shaba ifanyao nini? Shaba iliao na upatu. Hallelujah. Hallelujah. So number 14 amesema nikicha kwenu kama sasa sikia. Number 14. Niki ila sasa ndugu 14:6 first Corinthians chapter 14 verse 6. Ila sasa ndugu nikicha kwenu na kunena kwa lugha nitawafaiti nini? Iko hivi. Nikicha kwenu kama pasha. Iliyopepa ujumbe. Nikicha kwenu kama pasha iliyopepa ujumbe. Nitawafaiti nini kama sitaisoma kama ufunuo? Narudia. First Corinthians chapter 14 verse 6. Paulo, haya ndio mambo Paulo anataka tuone. Nikicha kwenu kama pahasha iliyopepa ujumbe. Nitaufaitia nini? Kama sitaisoma kama ufunuo. Na ufunuo pamesema ni elimu au kwa njia ya hotuba. Njia ya hotuba pale ni fundisho. Haleluya. Hotu ama tuseme hivi, njia ya elimu ndio fundisho. Njia ya elimu ni fundisho. Hotuba manake ni kunena kwa lugha, unaweza sema kama ufunuo. Hotuba manake kunena kwa lugha na unaweza sema kama ufunuo. Umenena kwa lugha na unasema kama ufunuo. Unasema kama ufunuo. Elimu ni fundisho. Hotuba unanena kwa lugha na unasema kama ufunuo. Ufunuo manake ni fundisho, neno la maarifa, neno la hekima, mambo ya miujiza, mambo ya imani ya kuponya na kadhalika. Mambo haya yote ndio ufunuo. So neno la maarifa mfano. Neno la maarifa mfano. Unanena kwa lugha. Alafu unaenda Genesis chapter 1 verse 1. Narudia. Neno la maarifa mfano. Unanena kwa lugha. Alafu unaenda Genesis ama Mwanzo moja moja. Alafu unasema nini? Naona mbingu na inji sikiwa pamoja milele. Narudia. Neno la maarifa mfano. Unanena kwa lugha. Alafu unaenda Mwanzo moja moja. Alafu unasema nini? Unasema mambo haya. Naona mbingu na inji sikiwa pamoja milele. Naona mbingu sikiwa pamoja milele. Naona mbingu sikiwa pamoja milele. So kasi yako ni kufanya nini? Ni kubreak neno la Mungu. Unalifunja neno la Mungu, unalibreak. Kama ni kama kitu kimefungwa alafu unakifungua. You break it. Watu waone kilicho ndani. Si kama umeshawahi ona
Si nani ameshawahi ona kuna kitu kingine? Kuna kitu kingine kachupa hivi kako transparent. Kuna maji ndani. Acha tuache ile ya maji. Kuna kitu kingine kanakaa nitumie ile ya mpira. Inakaa mpira oval hivi. Alafu ingine inakuanga na kitu sikini ni dunia. Ukifanya hivi inasunguka, ukifanya hivi inacheza huko ndani. Na inakaa ni kuna maji ndani. Ama nyingine ni transparent hivyo kampira hivi soft soft, lakini ukipika chini hivi kanawakawaka hivi. So kasi yako ni kufanya nini kwa neno la Mungu? Ni kama vile unavyofunja hako kwa kitu, unataka kuona ni vitu gani tunafanya hivi. Ni kama unajua mtoto mdogo akiona vitu kama hizo, mwingine huwa achesei, kasi yake anataka tu mpaka afike ndani. Well, si kama kitambo ulikuwa kama wakati wetu wa kitambo ulikuwa unisikia radio ikiimba, ikiongea. Radio sile za Philip Sanyo za kitambo. Unaangalia, hao watu wa huku ndani, wanakaa wapi? Unajua saa hiyo baba yuko na mama yuko, umepaki peke yako. Pako unachungulia huku mianya ya huku ndani, huku nyuma, unajua radio zikuwa na mianya. Unaangalia huko ndani, hao watu wamekaa wapi, wanaongea wako wapi? Waniingiache huku na so, baba asipo chunga atakuta umepomoa. Lengo lako nataka kujua nataka kujua jamaa wanaongea huku ndani, wanaongea wanakaa wapi? Nyinyi mko wapi huku ndani? So neno la Mungu ni hivyo, una break, unafunja, ndio yani ndio kila ambacho kiko ndani kifanye nini, kiwe wasi kwa watu. Haleluya. Unalifunja, unalifungua, mpaka uliweke wazi. Tuko pamoja watu wa Mungu. So neno la Bwana unaoliweka wazi ile neno. Tusome kitabu cha mwisho, 1 Corinthians 14:9. Sura 9 anasema hivi. Vivyo hivyo na ninyi. Anasema vivyo hivyo na ninyi msipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri. Neno lile linenwalo litajulikanaje? Anasema vivyo hivyo na ninyi usipotoa kwa ulimi neno lililo dhahiri. Neno lile linenwalo litajulikanaje? Maana mtakuwa mkinena hewani tu. Sita itafsiri. Tuajie pale. Tutakuja itaanzia pale part what? Part 3. So nitakuachia pale. Neno lilo tayari tutajifunza kuanzia pale. So tumalizia pale.